ya mwisho umesema hata Wakenya wakirudi kwa debe kuamua wewe bado ukitaka utaweza kupindua tena. Mimi nimesikia maajabu jameni. Things I cannot believe I can hear in a democratic nation. Mambo yale yote wa Kenya walikataa wakati walijipatia katiba mpya. Wengine sasa wamejipatia mamlaka ya kutisha wenzao kusema hata mkienda kuamua tena mkirudi bado nitaamua vile nitataka. Ai. Wenzangu. Yaani sisi zote hatuna haja.